Mimi niwaambie tu kwamba najua kama mwaka huu umekosa mwakani na sina uhakika, lakini niko na mzee wa Ruangwa, Mheshimiwa Waziri. Ndio mzee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakusifu sana kwenye timu ya uvumilivu. Ile timu lazima uvumilie kweli kweli, uwe na moyo. Kwanza Nakupongeza sana. Kuchukua kuwa mabingwa mapema zaidi. Nakupongeza sana mzee. Asante. Hilo nalo hata kama usingenipongeza, Watanzania wanajua, wananchi wanajua, wananchi we. Kwa hiyo nikupongeze sana. Ndio. Lakini moja ya jambo ambalo linatupa shida zaidi. Ndio. Hasa kutafuta hii nafasi ya pili. Oh. Tupa shida kweli sana. Lakini uzoe tu. Unajua kwa kipindi fulani mimi wakati ukotaka kushuka daraja nikakusaidia. Kwa hiyo sasa hivi hata ukienda kwenye hizo klabu nyingine nini mashindano mengine, sio mbaya. Utakutana mwakani, sio mbaya. Lakini najua ndio utashika nafasi ya pili. Nafasi ya pili? Utashika nafasi ya pili. Inawezekana. Maana hata katika uchaguzi za serikali na mitaa na nini kuna watu wanashika namba mbili. Na kama kuna supu basi utumeni, kama utakuja wewe tumatawakilishi waje waweze kujumuika na sisi, kwa sababu nyinyi ni ndugu zetu na tumekana nyinyi vizuri tu. Hawa kina Kashoba wanafahamu hilo. Kazi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana. Wajibu wetu kusema kwamba ndio tunajipanga vizuri zaidi. Huko tunaenda maki majukumu ya serikali mingine yakaendelee. I got the advice from a madman.